Ujambo na karibu ndugu mtazamaji wa Judika TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Kalemi. Leo John Lutamba, mwigizaji wa filamu mjini Kalemi, amezikwa leo tarehe 12 mwezi Aprili mwaka wa 2023. Alifahamika kwa jina la John Lutamba, alikuwa mwigizaji wa filamu mjini Kalemi. Umauti umemkuta tarehe 7 Aprili mwaka wa 2023 mjini Kalemi. Sisi kama Jodeka TV tunatoa pole kwa ndugu na jamii ya John Lutamba. Jusqu'à la mort.